Sasa. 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 Shida ni. Chai. Fanya hivi. Hiyo 40,000 tuma hapa. Tuma sahi hapa. Hivi Sawa. Hii imeenda. Sasa. Sasa. Niko fresh sana. Wewe usifanye mchezo bana. Si ni 40 bob. Tuma 40 bob. Ni 40 bob. Usifanye utaumia ni 40 bob ndo nimesema. Ni 40 bob tuma. Sasa. Sasa ameenda. Hii watoto ya sahi kweli na pesa. Amesikia 40,000. I'm a corporate. I'm asking a football amend. Ipo siku tapata pesa. Ipo siku tapata pesa.